So tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nataka na wewe tukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya session ya leo na kumwambia baba yetu kwamba leo nataka nijifunze tena kitu kutoka kwako. Mambo ambayo sikuwahi kuyajua, sikuwahi kuyaelewa, lakini najua leo utaenda kunifunulia kwa namna ya ajabu sana. So just say thank you Jesus. Mshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa sababu ya udhihirisho wa kazi uliofanya msalabani, na unaodhihirisha kwamba hata sasa kile ulichofanya msalabani, kufa na kufufuka, ni kitu halisi sana. Tunakubali ya kwamba tutaelewa leo, tutafunuliwa zaidi, tutaona uhakika wa kazi hiyo na nguvu zinazotenda kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Amen. Wow. Wow, we are live already. Na nataka tu niseme mambo ambayo jana tumepita kidogo. Jana tulipita kwa uzuri sana kwenye Warumi 6. Tuliingia sana kwenye Warumi 6 jana. Jana tulichimba Warumi 6. Na wakati tunachimba Warumi 6 tuliona mambo mazuri sana juu ya mwamini. Uhakika wa maisha ya mwamini umetokana na mambo yaliyofanyika tayari Yesu alipokufa akafuka, ili apate kutuondolea dhambi, lakini pia tuweze kupokea kipawa cha Roho wake ndani yetu sisi tunaomkubali. Kwa tulipomkubali Yesu au kukubali kazi ya msalaba, alitupa uzima wa milele ambao unadhihirishwa kwa Roho wa milele au Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Hiyo ni kazi kubwa sana iliyofanyika ambayo tunatakiwa tuitukuze wakati wote, kwa sababu hiyo kazi ndio inayotangaza kwa upana zaidi kazi ya msalaba, kile ambacho kimefanyika ndani yetu. Uhakika wa kazi ya msalaba ni Roho aliyeko ndani yetu. Ndio maana Petro akawaambia Wayahudi pale, wale watu siku ile baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa mara ya kwanza na watu wengi wakajazwa Roho na kuanza kunena kwa lugha mpya, wakauliza, ndugu zetu, tunatakiwa tufanye nini sasa? Akasema, mwamini Bwana Yesu. Sema mwamini, tubuni, mrejee ili dhambi zenu, ili mpate toba iletaye ondoleo la dhambi, ili mpate kufutiwa dhambi zenu. Asema ili mpokee kipawa hiki ambacho kilikuwa kimeahidiwa na Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili yenu. Kwa akawaambia kwamba mtapokea na kipawa. Lengo la kipawa cha Roho Mtakatifu ni kusil kazi ya msalaba. Actually ni sana kusema hiyo kazi ya msalaba ni halisi sana. Mungu amedeal na dhambi ndani yako, ndio maana ana ujasiri wa kukaa ndani yako. Anakaa ndani yako kukupitisha katika process ya kuhakikishia ya kwamba umesamehewa dhambi. Ujasiri ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu ni kwa sababu ya uhakika tulionao juu ya msamaha wa dhambi. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu ili atutakase, atuseparate kwa kusudi maalum la kuwa wana wa Mungu. Ndio maana sisi ni wana wa Mungu kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo, ambayo imedictate sisi kujazwa na Roho wake. Kwa ndani yangu kuna Roho wa Mungu kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo. Sio kwa sababu kuna kitu kizuri nilichokifanya. Kama ambapo Tito anasema, kama ambapo Tito alisema, nataka leo tuone kidogo hapo alafu nitarudi kwenye Waefeso. Kama ambapo Tito alisema kwenye Tito 3. Anasema, lakini 3:4, mstari wa 4. Tito 3 mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Unaona kitu cha ajabu hapa? Kwa wokovu ni matokeo ya wema wa Mungu uliofunuliwa. Wema wa Mungu ulifunuliwa wapi? Kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja kutuonyesha ya kwamba Mungu ni mwema na Mungu anatupenda. Ndio maana wakati Yesu anaongea na Kornelio, alimwambia kwenye Yohana 3:16, alipokuwa anaongea na Nikodemo kwenye Yohana 3:16, aliwaambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo lengo la Mungu au
alama ya upendo wa Mungu, sign ya upendo wa Mungu, udhihirisho wa upendo wa Mungu ni mauti ya Yesu Kristo. That's plain true. Hiyo ni wazi kabisa. Juzi niliandika kwenye mitandao ya kwamba kinachoonyesha kwamba Mungu anatupenda ni kwa sababu alitoa kile cha thamani, uhai wa mtu asiyekuwa na dhambi, ili sisi tusipate hasara ambayo yeye alipata. Maana yake alikufa nafasi yetu, sehemu ambayo tulitakiwa tufe. Alichukua mzigo ambao tulitakiwa tuchukue sisi. Kwa kazi ya msalaba, kazi ya wokovu ni kazi ya Mungu 100%. Kazi ya mwanadamu kwenye kazi ya msalaba ni kupokea tu. A human being are recipients of salvation. They are not earners of salvation. They don't invest anything to get salvation. Wanadamu hawalipii wokovu. Wanadamu wanapokea wokovu kwa sababu wokovu ni kazi ya Mungu. Kwa hakuna mwanadamu yeyote, sasa kitabu cha Efeso, ambaye amefanya jambo lolote ili Mungu aseme umestahili msamaha wa dhambi, umestahili wokovu. Hiyo ni purely by grace. 100% ni work of God. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Alafu alipomtoa kwa ajili tusamehewe dhambi, wanadamu wakamuua kama mtenda dhambi. Mungu akatumia action ya wanadamu kumuua Yesu, kusulubisha mwili wa dhambi au mwili wa mauti ambao ni miili yetu iliyotenda dhambi au iliyokufa kwa sababu ya dhambi. Akasulubisha ndani ya Yesu Kristo, alafu akafufuka kama na mwili mpya. Akasema sasa ninyi ni ndugu zangu, sisi wote ni ndugu zangu. Kwa nini amesema ndugu zake? Kwa sababu amekuwa mzaliwa wa kwanza, maandiko yanasema, kutoka kwenye wafu. Ili sisi tufuate hiyo trend ya kuzaliwa kutoka kwenye wafu. Maana yake mimi sio mwanadamu aliyeko kabla ya ufufuo, mimi ni mwanadamu aliyezaliwa kutoka kwenye ufufuo. Mwanadamu aliyepo kabla ya ufufuo ni mwanadamu anaitwa mwenye dhambi au mtu wa kale. Lakini mtu mpya au kiumbe kipya ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo. Kwa alipokufa nilikufa pamoja naye kama mwanadamu wa kale, alipofufuka nilifuka pamoja nawe kama mtu mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Haya yote ya kupitisha ukale ni matokeo ya kifo cha Yesu Kristo na kufufuka, akafuka kama mtu mpya. Jana tukasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 6 ya kwamba kwa sababu alikuwa amekufa na tulikuwa tukufa naye, na sasa anaishi na anamuishia Mungu. Kwa lugha rahisi, tulipokufa kwa sababu ya dhambi, tulifufuka kama wenye haki ambao wanamuishia Mungu. We have nothing better to do than being righteous and live righteous. Tunaishi kwenye haki kwa sababu sisi ni wenye haki, kwa sababu tumezaliwa upya kwa kukubali mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwake. So I was dead in him and raised with him alive. Kwa ndo maana Paulo anasema hivi, sio mimi tena ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Anasema kwa sababu mwili wangu wa kale ulishosulubiwa. Paulo unayemjua wa zamani alishasulubiwa. A person living now ana 100% DNA of God. Hiyo ni confidence ya muamini, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya Yesu Kristo. Haleluya. Sio kama mnanielewa mpaka hapo. Kwa Tito anasema Paulo anasema alipomwandikia Tito kwenye waraka huu wa Tito 3 mlango wa 4 mstari wa 4 anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili. Hiyo ndio born again, kwa kuzaliwa kwa pili. Maana yake kuzaliwa mara ya pili. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anamhubiria Nikodemo. Nikodemo akamwambia, mtu anawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yake alafu akiwa amekuwa mzee ili azaliwe upya? Akasema, no guy, mimi naongea kwa lugha ya kibinadamu, mambo ya rohoni.
Ninachomaanisha sio kwamba mtu atakufa kikawaida kimwili ili azalie upya, na maanisha habari za kufa kwangu. Mungu alimtoa mwanawe pekee. Huyu mwana akifa alafu akifufuka, atakayemwamini hata hukumiwa tena. Atakuwa amevuka kutoka mautini, ameingia uzimani. Hata simama tena hukumuni. Hawezi kusimama hukumuni mahali popote, kwa sababu kiumbe kipya hakisimami kwenye hukumu. Muamini hasimami kwenye hukumu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake wa dhambi ulishahukumiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye ni brand new person. Sio mtu aliye ambaye amekuwa amepelekwa garage, ameundwa. No. My spirit is 100% look like God's spirit. It is sinless, haina dhambi, haina issue yoyote inafanya na utu wa kale. Kama Kristo alivyo ndivyo nilivyo ulimwenguni humu. Yohana anasema kwenye waraka wake, anasema kama Kristo alivyo ndivyo tulivyo ulimwenguni humu. Hiyo ni kweli kuu sana ambayo dini na watu wengi hawapendi kuipokea, kwa sababu hawaoni kwa macho miili yao asili yao ikiwa imebadilika. Ukimwambia wewe ni kiumbe kipya, anajitazama. Tunaposema kiumbe kipya, actually tunazungumza your innermost spirit, ambayo ndo asili ya kila kitu kwako. Roho yako inafanana na roho ya Mungu roho yako iliyookoka au iliyozaliwa mara ya pili inafanana na roho ya Mungu au roho ya Kristo 100%. Ndio maana una ujasiri wa kusema sitaenenda kwa mwili. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu nina DNA ya Mungu yenye wema wote. Yesu akasema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Lakini baada ya Yesu kufufuka, wana wa Mungu ni wema kama Mungu. Maana yake wana tabia ya wema kama alivyo nao Mungu. Alivyo ndivyo walivyo. Haleluya. Kwa ni kweli roho yako 100% haijawahi kutenda dhambi. Roho yako iliyookoka haijui hata harufu ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni brand new spirit iliyozaliwa, ambayo haipatikani na mauti. Wala dhambi haiwezi kupenetrate roho yako kabisa, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo na ukafanywa kiumbe kipya. Kiumbe kipya anazungumzia your spirit is brand new. Kwa roho ya muamini haina asili ya dhambi. Sasa ndio maana mtu anapookoka na kumpokea Kristo anafanywa kiumbe kipya. Nini kinakuwa mpya instantly? Ni roho yake. Lakini haina maana akili yake inajua yote hayo. Ndio maana tunaendelea kufundishwa neno la Mungu ili kufunua kile ambacho kimetokea ndani yake. Kingine ambacho watu wengi wanashangaa, nasema sasa kama mimi nimekuwa kiumbe kipya, mbona kama nina mawazo yangu kama ya jana tu? Yes, kwa sababu haichange instantly. Unapolishwa neno la Mungu linasafisha dhamiri zako, linasafisha mawazo yako. Ndio maana Kristo analisafisha kanisa kwa neno. Halisafishi liwe takatifu, ila liweze kuconceive au kubelieve kile ambacho kiko ndani yake, kiweze kupokea in the level of nafsi, kwenye level ya mind yake. Ndio maana tunaenda kanisani kujifunza, tunaingia YouTube kujifunza, tunakuja Facebook live kujifunza, ili tuweze kung'amua kile ambacho kimetokea ndani ya roho zetu when we believed, tulipookoka au tulipoamini na kuzaliwa mara ya pili. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ndio maana ukiokoka leo, kama hujui hesabu, mwalimu alinifundisha hesabu yuko ananiangalia, kama unapataga 0 hesabu, maana yake ukiokoka leo, kesho pepa ya hesabu ikija unagonga 0. Kwa nini? Kwa sababu it was not about knowing mathematics. No. Ni kile ambacho kimetokea ndani yako kwa habari ya roho yako. Kwa haina maana nafsi yako imebadilika instantly, akili yako imebadilika instantly. No. Ndio maana mtu akiokoka baada ya muda anaweza kujihisi kama vile hivi nimeokoka kweli. Sasa changamoto ni kwamba akianza kuhubiriwa mambo yasiyomhakikishia kwamba ana wokovu. Maana anaweza akapita tu ghafla akatazama mambo ambayo yakamkwaza, akasema nimeangalia hivi kweli mimi bado wokovu au roho ameshaondoka. Akiendelea kubaki na hayo mawazo muda mrefu, adui anailisha akili yake, anaanza kuamini na hisi kama nimerudi nyuma. Kwa badala ya kuendelea kuamini na kusimamia kile ambacho neno la Mungu linasema, aliambiwa siku ile alipookoka kwamba sasa wewe umeokoka, wewe ni muamini, wewe ni mmoja pamoja na Mungu, Mungu hana hasira na wewe. Ili abaki pale anahitaji continuous feeding of the gospel.
alishwe injili mpaka afike level ya kuwa mtu mkamilifu. Ndio maana tunajifunza neno la Mungu. Hiyo ndio maana ya kuzaliwa upya, na dalili ya kuzaliwa upya ni kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hili ni la muhimu sana. Kwa hiyo tumekuwa tukipita huko kote na kuchambua kwa uzuri sana, lakini leo nataka tuendelee pia kwenye kutokea pale ambapo tuliishia jana kwenye Warumi 6. Leo nataka tuangalie maonyo ambayo anatoa Paulo kwa kanisa la Waefeso, kanisa lililoko Efeso. Kwa tutaangalia kwenye kanisa lililoko Efeso mambo ambayo Paulo alikuwa anayasema. Efeso 4. Efeso 4, Efeso ni kati ya maandishi mazuri sana ya Paulo, ambaye kati ya mambo ambayo yanafundishwa kwa uzuri sana ni upya wa maisha ya mwamini. Upya wa maisha ya mwamini. Mwamini ajue haya maisha ninayoendea ni maisha ya aina gani. Haya maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ni maisha ya aina gani. Haya maisha yenye uungu ndani yangu ni maisha ya aina gani. Ni kitu kingine ambacho kinafunuliwa na maandiko kwa kasi sana. Sasa angalia mstari wa 25. Anasema basi uvueni uongo. Sasa kabla tujasoma 25, naomba tupite mstari wa 17 nikuonyeshe jambo. Nikuonyeshe jambo mstari wa 17 kwenye Efeso 4. Anasema hivi, basi nasema neno hili tena nashuhudia kwamba katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa. Kwa anaambia ninyi sio kama mataifa. You are brand new people. Msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Kwa sababu ndani ya nia zao tayari kuna shida, ambao ninyi hiyo shida hamna mlipompokea Kristo, ambao akili zao zimetiwa giza. Kwa ndani ya akili zao zimetiwa giza, maana yake kuna mambo hawayaoni. Inawezekana wako vizuri darasani wanapata 100, ila kwa habari ya Mungu na habari ya Kristo na mambo yahusiana na Kristo hawajui, yametiwa giza, yaani yamefichwa mbele yao. Asema kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kumbuka ya kwamba muamini sio mtu mwenye moyo mgumu. Sasa muamini ni mtu ambaye alitabiriwa kwenye Yeremia 31 ya kwamba nitatia moyo wa nyama ndani yao. Ukiona umemwamini Kristo ni kwa sababu una moyo wa nyama. Watu wote wasiomwamini Kristo ni kwa sababu wana moyo wa jiwe. Maana yake hawaamini, hawajafungua mioyo yao. They have hardened their hearts. Wakisikia injili wanaitupilia mbali. They don't want it. Lakini anasema sisi tuna moyo wa nyama. Ndio maana tumeweza kupasive na kuelewa kile ambacho Mungu anasema kwenye maandiko, na tukakubali kuamini kazi aliyofanya Yesu Kristo kwa mateso yake na kufa kwake na kufuka kwake. Sasa anasema ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Anawazungumzia mataifa ambao hataki kuenenda kama wao. Mstari wa 20 anasema bali ninyi, unaona anachosema, tuna sehemu ya kuigilizia au kuangalizia. Tukitaka kuenenda kwenye maisha ya upya wa uzima, tuna sehemu ya kuigilizia. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Maana yake Kristo ambaye alivyo ndivyo tulivyo, sivyo alivyo. Maana yake tuna sehemu pa kuangalizia upya wa uzima wa maisha ni Kristo. Sio mtu, sio mtumishi, sio nabii, sio mfalme, ni Kristo. Anaonyesha hivi, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Ule utu wa zamani uliosulubiwa, mwenendo wake msiendelee kufuata. Anasema hivi, unaoharibika kwa kufuata tamaa zenye kudanganya. Kwa utu wa zamani unaharibika ukifuata tamaa zenye kudanganya ambazo ndani yake zina mauti. Anasema lakini ninyi sasa mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Hapa azungumzi roho zenu kwa sababu roho zao zimefanywa upya. Roho ya nia zao maana yake nini? Kwenye kile kiongozi kinachoamua matendo yako. Kufanywa upya kwenye roho ya nia yako. He is not talking about your spirit. Anazungumzia kiini cha matendo yako ni nini?
mwongozo wa mambo unayofanya, na tunajua mwongozo wa mambo tunayofanya ni maisha ya Kristo. Alivyo Kristo ndivyo tulivyo. Tunaishi kama Kristo anavyoishi ndani yetu. Hiyo ndio mwongozo tunafanywa upya katika roho ya nia zetu. Ili tufanywe upya katika roho ya nia zetu, maana yake lazima tuonyeshe wakati wowote nia ya Kristo, the mind of Christ, kilichomsukuma Kristo, kilichomuongoza Kristo. Kwa nini Kristo aliwapenda watu? Je, sisi tunapenda watu? Kama hatupendi watu, tunasema no, it's not okay. Hivi sivyo ninavyotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nasema, Baba, ndani yangu kuna upendo wa Kristo, nitaudhihirisha huu hapa. Baada ya kusema, oh, sasa mimi nahisi nina chuki. No. Drop that. Chukua the positive side of it. Ya kwamba ndani yangu nina roho wa Kristo. Anasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu ni utu ambao Kristo anao, ambao ndio aliofufuka nao, akakupatia wewe, akanipatia mimi kwa sababu ya kumwamini yeye. Anasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa haki na utakatifu wa kweli ni matokeo ya ni utu. Utu maana yake nini? Is a nature, is a person, is a DNA, is a reality. Sio matendo. Ule utu ndio unaamua utende nini kama huyo mtu mwenye utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Tumesoma juzi katika Waefeso 2:10, after rudi pale. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Tulipokuwa tunaumbwa na Kristo, tuliumbiwa na mambo yote yanayohusiana na sisi. So recognize that. Tambua hiyo kazi siku zote. Mliumbwa katika Kristo. Tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambaye tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo mwenendo wetu umeumbwa siku ile tulipomwamini Kristo. Uko available. Tunapompokea Kristo tunapokea na mwenendo mpya wa maisha. Haleluya. So kwenye hiyo Efeso anaendelea kusema, kwa hiyo anaonyesha sasa mambo gani? Anasema mkavae utu upya, mstari wa 24, uliomba kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa haki na utakatifu wa kweli ni utu, ni DNA, ni nature ya Mungu ulioumbiwa ndani ya Kristo. Kwa ndani ya Kristo ndio kuna utu ambao ndani yake ina utakatifu wa kweli, ambao unaweza kukugovern na kukuendesha katika wokovu, na kuendesha katika utakatifu, na kuendesha katika matendo mema. Huo utu ndio kazi aliyofanya Roho Mtakatifu ndani yako. That's very powerful. Angalia kwenye mstari wa 25. Powerful. Anasema basi uvueni uongo. Maana yake it's just something to live away. Uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo na mwenzake. Unaona? Kwa anaonyesha sisi wote waamini tuvue uongo katikati yetu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Kwa hiyo kama ambapo natakiwa tusaidiane, tusisemezane habari za uongo. Useme fulani kafanya kitu ambayo hakufanya. Maana yake kiungo kimoja kinapiga kiungo kingine. Mkono unaumiza mguu. Kichwa kinaumiza tumbo. Mwili ni mmoja, tunaita mwili wa Kristo, ambao ni kanisa. Sasa sisi kama kanisa hatutakiwi kuumizana, kunyoshana vidole na kusemezana habari za uongo. Kwa tuvue. Kwa nini? Kwa sababu tutaumizana tukitembea katika uongo. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sasa mara nyingi huo mstari ni kama vile watu wanasema Mungu anasema uwe na hasira. Ngoja nikuonyeshe another version inavyosema juu ya kuwa na hasira. Hallelujah. Ana mstari wa muwe na hasira, mstari wa 26. Mstari wa 26 nataka tuangalie kidogo mstari wa 26. Efeso 4 mstari wa 26. Mstari wa 26.
Kuna version moja hapo inasema hivi, even if you are angry, you must let not that cause you to do anything wrong. Maana yake anasema hivi, ukiwa na hasira, mstari wa 26, hasira hiyo isikupeleke kwenye kutenda jambo lolote ovu. Nilikuwa nasoma kwenye version moja inasema hivi, if you get angry, make sure that anger is directed to a specific cause. Unajua muamini anaweza kuwa na hasira, lakini lengo la hasira ya muamini ni juu ya uasi. Na narudia tena, juu ya uasi. Unajua, kwa mfano, tusipokuwa na hasira juu ya kazi anayofanya shetani kwa wanadamu, hatuwezi kufanya injili kwa nguvu. Usipokuwa na hasira juu ya ugonjwa ambao shetani ameweka juu ya mwili wako, huwezi kuukemea. Ndio maana shetani anasema mkemeeni. Kukemea ni kurebuke. Mwambie go away, ondoka. Usipokuwa na hasira ya namna hiyo, unaweza ukajikuta unaenjoy magonjwa ukifikiri ni Mungu amekupa. Unaweza ukawa unaenjoy umaskini ukifikiri labda Mungu ndiye anataka uwe maskini. Unaweza ukawa unaenjoy vitu vingi na kufurahia ukifikiri labda Mungu ndiye amekupa. Kwenye version moja anasema hivi, have the holy anger. Holy anger is against sinfulness. Kwa sababu hata wrath of God au hasira ya Mungu ni against sinfulness, against unholiness, ungodliness. Kwa Mungu anapopambana na uchafu na ubaya ulioko duniani kwa kumtuma Yesu Kristo, alikuwa anapambana nayo kwa nguvu sana, kwa hasira, kwa sababu Mungu alikuwa hataki huo uchafu. Ndio maana Yesu akafa kwa sababu ya hasira ya Mungu against all ungodliness, juu ya dhambi zote, juu ya uovu wote. So ilikuwa directed kwenye cause ambayo ileta matokeo ambayo ni wokovu. Hivyo hata sisi hasira zetu sio juu ya ndugu zetu. Biblia inatuambia tusiwe na hasira juu ya ndugu zetu. Kama wasema wanaume, msiwe na hasira juu ya wake zenu. Usiwe na hasira juu ya muamini mwenzako. Hii hasira ni ya nini? Sio juu ya muamini wala sio juu ya ndugu yako ambaye sio muamini au mtu mwingine yeyote. Ni juu ya unholiness, ni juu ya ubaya wa yule adui. Wakati mwingine usipochukia hali ambayo adui anafanya kwenye maisha yako, you can't cast the devil out. Huwezi kumfukuza. Unafurahia tu, unaona kama sehemu ya maisha. Siku moja mtoto wangu alikuwa anaumwa mara nyingi sana, akawa anapatwa na vipele kwenye mikono na miguu. Ikawa inamtokea, tunampeleka hospitali mara hii, tunaenda tunarudi. Ghafla kila dawa tunayotumia haifanyi kazi kabisa. Mpaka tukataka kusarenda. Usiku moja wakati natafakari neno la Mungu, hasira ikanijia ya ajabu. Akasema, how can this deadly thing come to my son? Inakujaje juu ya mtoto wangu? Huyu mtoto amefanya nini? Why ana struggle? Nikaenda ngoja nikwambie, nilikuwa na hasira. Kama angekuwa shetani anashikika ningemchana, lakini hakushikika. Lakini nilienda tu nikasema, devil, stop touching my son from today. Alafu niliongea maneno kama 5 tu hivi. Nikaenda kulala. Kesho hali yake ikaanza kubadilika. Ghafla nikapata amani isiyo ya kawaida baada ya kuongea kwenye hiyo hasira. Siku nyingine nilikuwa naomba kwa ajili ya huduma. Na kulikuwa na kundi la watu ambao they were supporting a lot of things ili kazi ziende vizuri. Alafu ghafla wale watu wakaanza kusizi. Kwa natakiwa mlipa kodi ya eneo au ya ukumbi, hakuna funds. Moyoni mwako nataka kulalamika, unasema, Mungu vipi? Ndani yangu wakati nanena kwa lugha, roho Mungu akaniambia, no, it's not me. Sio Mungu, ni adui. You know, mimi wanaweza nikawa nasali huku nimeshika simu yangu, nikaanza kukemea, nikasema, shetani najua ni wewe, it's not God anayezuia watu support hii kazi. Nikasema, from today acha kuwashikilia hawa watu. Very angry. Unajua nilikuwa nimeshika simu, wa kwanza akaanza kunitumia message, I'm very sorry. Ngambia nini? Sijui nini kilikuwa kinanizuia. Kufanyeje? Yaani nimejikuta sijisikii tena kutoa, sielewi ni kitu gani. Lakini I'm sorry, sijui ni nini. Nikamwambia okay, hamna shida. Nilikuwa nimeshika tu simu hapa, nilikuwa naomba nikiwa chumbani. Instantly akaniambia, tena muda wote nikisahau naomba uwe unanikumbusha.
Hii haiko sawa kabisa. Ni nini hiki? Yeye mwenyewe anashangaa, but adui alikuwa amefika tu sehemu akastop kundisturb. What did I do? I rebuked. I have that holy anger. Anyway, najua umeelewa. Sasa mbele yake anasema sasa, mwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisicho na uchungu wenu haujatoka. Anasema Waefeso 4. Angalia mbele yake anaposema mstari wa 27, mwibaji asiibe tena, bali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgaia muhitaji. Wewe nikwambie something wonderful juu ya kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, juu ya mwamini. Mwamini hafundishwi ya kwamba mwibaji acha kuiba. Huyu ni mwamini anafundishwa, anaambiwa acha kuiba. This means mwamini anaweza akaiba. Kumbuka anaongea na waamini. Naambia no, do not continue stealing. Acha kuiba. Sasa anasema mwibaji asiibe tena, bali afanye kazi ya halali. Afanye kazi ya halali, angalia anavomtoa hata afanye, amwambie upate kitu ya kula. No. Mwamini amevuka mazingira ya kufanya mambo kwa ajili yake mwenyewe. Unajua kinachofanya watu wengi waibe ni selfishness. Kwa huwezi kumwambia mwamini acha kuiba ili upate mali yako mwenyewe. Yet bado umewekwa kwenye selfishness. Umewekwa kwenye ubinafsi. Na ubinafsi ni chanzo cha maovu mengi. Kwa anamwambia hivi, mwibaji asiibe tena, bali afanye kazi. Maana yake afanye kazi ya halali ili apate kitu cha kumgaia mhitaji. Kwa lugha rahisi, mtu anapoanza kufanya kazi sasa, anafanya kazi akiwawaza wengine. If I get a lot of money, I support many people. Nikipata pesa nyingi, nitawasaidia wajane wengi. Nikipata pesa nyingi, nitawasaidia yatima wengi. Nikipata pesa nyingi, nitafanya 1, 2, 3. Mtu huyo hawezi kuiba. Kwa nini? He is working for others. How can I steal from them again? Angalia. Mwamini anafanya kazi ili kusaidia watu wengine. Ndio maana hivi, nia hiyo ndio iliyokuwa ndani ya Kristo. Tumejifunza ndani ya Kristo kwamba hakujipendeza yeye mwenyewe, kila alichokifanya ilikuwa kwa ajili ya watu wengine. Ndani ya mwamini the same spirit iliyokuwa ndani ya Kristo ipo. Anafanya kazi kwa ajili ya wengine. Yesu hakujipendeza yeye mwenyewe, la alitoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Kwa mwamini akianza kufanya kazi kwa hiyo mentality, anavuka nafasi ya kuwa mwizi, anaanza kuwa mgawaji. Baada ya kupokonyoa kwa watu wengine, anaanza kusaidia watu wengine. Mwibaji asiibe tena, bali afanya kazi si kwa ajili yake, kwa ajili ya wale wengine. Maana yake badala ya kuchukua kwa watu, anaanza kuwagaia watu. Maana yake atakuwa more generous in work. Work to generate. Work is to generate. Mwamini hafanyi kazi kwa ajili ya chakula. Narudia tena. Mwamini hafanyi kazi kwa ajili ya tumbo. Kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mavazi. No. Ndio maana mwamini ni mtoto wa ufalme, anatafuta mambo ya ufalme. Mambo ya ufalme watu wa Mungu ni kuangalia mambo ya wengine. Shemeji, why are you preaching? Najua haya ninayofundisha nayajua tayari. Nafanya kwa ajili ya watu wengine. Mtumishi, kwa nini nafanya kazi? Kwa nini nafanya biashara? Kwa ajili ya watu wengine. Nilishe familia yangu, nipate cha kumgaia mhitaji. Ndio maana nafanya kazi. Ukifanya namna hiyo, hata wazo la kuiba haliji. Wanaowafundisha Wakristo kuwa wabinafsi ndio wanaowafundisha kuwa wezi. Get rich to be famous. Uwe tajiri ili uwe maarufu. Inabidi uibe ukusanye ili uwe na mali nyingi. Uwe tajiri ili upate starehe. Ili uende Dubai, uende South Africa, uende wapi na wapi. Unamwambia mwamini mambo kama hayo, you are corrupting them. The message ya mwamini ni upendo. Upendo hautafuti mambo yake. Kasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Upendo hautafuti mambo yake kabisa. Hata kwenye kutoa, haitoi kwa sababu nyingine, selfish reasons. Sikiza, sio kila mtu anayetoa ni kwa sababu anapenda. Wengine wanatoa selfishly. Kwa mfano, niliwahi kusikia habari za mama mmoja ambaye alikuwa mbunge, alitaka kuwa mbunge, akamsaidia mama mmoja bwana. Akaenda akamjengea nyumba wakati anatafuta kiti cha ubunge. Alafu baada ya mpinzani wake kushinda, yule mama akashangilia. Akiposikia yule mama ambaye alimsaidia akashangilia, akaenda kubomoa ile nyumba. It means alitoa lakini sio kwa upendo. Kwa sio kila kutoa ni kwa upendo. Ndio maana hata watu wengi wanamtolea Mungu kwa sababu wanaogopa laana au wanatoa ili wafanikiwe, sio kwa sababu wanampenda Mungu.
Lakini muamini anatakiwa avuke kutoa for selfish reason. Anatakiwa kuvuka kufanya kazi for selfish reason. Kama umeajiriwa, kama unafanya biashara, stop doing it for selfish reason. Me, I and myself. Ndio maana Yesu anasema hivi, kila mtu anataka kunifuata na ajitwike msalaba wake anifuate. Msalaba maana yake nini? Kitu ambacho kinaenda kukuua. Sasa ngoja nielezee. Maana yake you are going to kill yourself so that others will live. Kwa ngoja nielezee vizuri. Maana yake you are going to kill selfishness. You will do things for your family, for your relatives, for your watu wengine. Sasa ndio maana Yesu, relative, jirani yako ni nani? Mtu yote mwenye shida. Muamini akianza kufanya kazi kwa ajili ya watu wenye shida itakuwa very powerful. Unajua hata watu wanaofungua NGOs, orphanage, vituo vya watoto yatima, center za kusaidia wazee, nini, wengi hawafungui kwa sababu wana upendo wa dhati. No, kacha kwenye business plan zao. Ni kwa sababu ya accrue funds kwa wazungu basi. Lakini muamini hata kama wazungu wasingempa msaada, he will work hard. Atafanya kazi kwa bidii apate cha kuwagaia wahitaji. Akiona mchungaji mambo hayaendi vizuri, anafanya kazi ya msaidi. Ngoja nikwambie, hiyo ndio maana ya kufanya kazi kiufalme. Wafalme hawaishi kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, wanaishi kwa ajili ya raia zao. Uhai wa mfalme ni raia wake. Uhai wa muamini ni uhai wa watu wengine. Uhai wa Yesu Kristo ni kanisa. We are not working for ourselves. I am too much. Sikiliza, wewe ni too much kufanya kazi kwa ajili yako mwenyewe. Wewe ni too much. Wewe ni too much kufanya biashara kwa ajili yako mwenyewe. Wewe mwenyewe ni mdogo sana kufanya kazi kwa ajili yako mwenyewe. Wewe ni industrious. Wewe ni kama kiwanda kinachosaidia watu wengi. Ndio muamini alivyo. Yule roho aliyeko ndani yako sio chenga. Ni super being, ni roho wa Mungu mwenyewe yuko ndani yako. Kwa acha kufanya kazi kwa ajili ya mambo madogo. Fanya kwa ajili ya kusaidia zaidi ya watu wengine. Ukifanya kwa mtindo huu, you can't steal. Huwezi kuiba ili ukamsaidia mtu mwingine. Utafanya kwa sababu wewe kazi yako, lengo lako ni kusaidia watu. How can I steal again? Nataka nimsaidie George. Nitamuibiaje tena? Nitafanya kazi nzuri kwa bidii ili George akiwa ana uhitaji nimpe. Do you understand? Kama umeelewa sema nimeelewa, niandikie hapa. Kwa sababu huo ni ujumbe mkubwa sana. Sivyo tujifunza kwa Kristo. Paulo anasema nifuateni kama ninavyomfuata Kristo. Wengi wanatafuta kazi leo. Wakuta wanafunzi wanamaliza chuo wanatafuta kazi for selfish reason. Ili nipate tu niweze kusurvive, maisha yaende. Unaelewa bana, siku za wanadamu ni chache tu. Kwa najitahidi tu mimi ndugu yangu, naomba kazi. Ili niweze mkono uende kinywani. Muamini afanyi kazi bora mkono uende kinywani. No, muamini afanyi kazi bora mkono uende kinywani. Muamini afanya kazi kwa ajili ya watu wengi. Kwa ajili ya wahitaji. Hapo unaweza kuelewa maana ya Mathayo 6:33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mnazidishiwa. Kwa nini anazidishiwa? Kwa sababu ni mwana wa mfalme. Anajua operation kwenye ufalme. There is no lack consciousness. Kingine kinachowafanya watu wengi waibe ni kwa sababu hawana uhakika na supply ya maisha yao. Wanawaza nitatokaje? Kwa wakiona anakuapua. Hata akila anakula mpaka tumbo linataka kupasuka, maana hana uhakika na kesho. Lakini muamini ana uhakika. Kristo aliyeko ndani yake ni very powerful. Ni very powerful. Sisi ndivyo tulivyo. Shemeji, unaishije kwa ajili ya wewe mwenyewe? I'm too much. Hallelujah. Ndio maana anasema mbele yake, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu. Hajasema tu neno lolote lisitoke kinywani mwenu, kaelezea kwa nini neno lolote halitaki kutoka kwenye kinywa chetu. Kwa sababu you are not selfish. Watu wengi wanaotukana ni ili kujiridhisha, kujifurahisha. Nimemkomesha, nimemtukania babake, nimefanya nini? Au ajisikie
tu vizuri. Lakini muamini hafanyi mambo ili ajisikie vizuri, kwa sababu tayari ndani ya Kristo amejisikia vizuri. Yuko vizuri. He doesn't have to feel good because he is already good. Anasema hivi, hallelujah, neno lote lilo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema. Why? We are not selfish. Jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Angalia tena, mahitaji yanatajwa. Kwa hiyo muamini akizungumza anajibu mahitaji ya watu. Muamini akifungua kinywa mtu anasema wow. Wow, mdomo wa huyu mtu unaachilia tunu tu. Unaachilia mambo mazuri tu. Akiachilia neno mgonjwa anaanza kupona. Akiachilia neno watu wanaanza kupona. Akiachilia neno mtu ambaye alikuwa hana wazo la biashara anaanza kupata wazo la biashara. Akiachilia neno mtu anasema wow, sijawahi kusikia maneno kama haya. Neno la kumfaa. Neno kufaa kitenzi nomino yake ni faida. Ningesema neno lenye faida. Maana yake muamini kabla hajafungua hapa jaw na lower jaw, kabla hajafungua mdomo namna hii, anawaza faida. Nikisema huyu msichana anayesikiza atapata faida. Nikisema huyu mama anayesikiza atapata faida gani? Kwa anataka muamini awe distributor wa maneno yenye faida. Anasema lenye kumfaa, jema la kumfaa mwenye mhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Neema inazungumzia hapa sio neema ya Mungu. Inazungumza liwape ahueni, liwape uponyaji, liwape nguvu, liwape tumaini, liwape mwanga wanaolisikia. Hivi unafikiri mimi siwezi kupata wazo lolote baya nikaamua kuweka Facebook, nikaamua kuweka Instagram? Lakini napiga mahesabu, nikaamua kwenye status. Napiga mahesabu, what will a person benefit when I speak? Faida. Sisi ni watu wa faida. We do things for profit of others. Profit, profit, profit. Kabla sijatuma hii message, anayepokea anapata profit gani? Kabla sija forward, anapata profit gani? Hii link nikituma, anayesoma atapata profit gani? Sijafungua mdomo wangu, anayesikia atapata profit gani? Hiyo ndo mentality ya muamini. Inakufanya utembee juu ya ushindi dhidi ya dhambi. Sababu unajikuta hujazoea kuongea upupu au upuzi. Kila neno unaloliongea watu wanachukua, wanaandika notes. Kuna mama mmoja nilikuwa nikienda kutembea kwake, akiniona tu anachukua diary. Akiniona tu anachukua diary. Akiniona anachukua diary. Kuna sehemu moja nilifanya kazi, nikitokea tu bosi anachukua diary. Kwa nini? Anajua siongeaji utumbo. Hata even if I joke, you get a message. Hata nikitania, utapata ujumbe. Lazima upate faida. Distributors of profits. Sasa kama hata una hela ya kumgaia muhitaji, maneno. Muamini mwenzangu, hata kama una hela ya kumgaia muhitaji, maneno. Kesho nitakwambia kwa nini ni muhimu kucontrol maneno. Kwa sababu maneno yanayotoka hayamuathiri tu anayesikia, ila sisi nao inatupa tabu. Ndio maana maneno yetu yanatakiwa yatoke yaliyojaa neema, kwa sababu yakiondoka yamejaa neema, inawapa wengine neema, yanatupa na sisi neema. Hata mabosi wanaelewa. Wakati wa kuajiri watu na kupandisha vyeo, wanaangaliaga mtu ambaye anaongea mambo ya maana. Imagine muamini kwenye Facebook yake ameandika vitu havieleweki mwanzo mpaka mwisho. Siku hizi mtu akitaka kukupa kazi anacheki kwanza status yako, unaposti nini. Sisi ni watu wa faida. Mwambie mwenzako sisi ni watu wa faida. Kumbe mko online. Anyway, asema wala msimhuzunishe roho yule mtumlishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa nasema mnapofungua mdomo, mnapoiba, mnafanya nini? Mnamhuzunisha yule Roho aliyeko ndani yenu, aliyewapa alama ya ukombozi, aliyewaambia kwamba mmekombolewa. Anashangaa, how do you talk like that? And mimi sijakupa hiyo utterance, mimi sijakupa haya maneno, umeyatoa wapi? Anahuzunika. Kwa hiyo hataki kumhuzunisha.
Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukana yaondoke kwenu. Yaondoke kwenu. Hello. Yaondoke kwenu. Anasema pamoja na kila namna ya ubaya, maana sio asili yako. Sema tena iweni wafadhili, angalia, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Supportianeni nyinyi kwa ninyi. Muangalie mwinjilisi ana shida gani? Muangalie Frank ana shida gani? Muangalie Beatrice ana shida gani? Muulize, mbona leo sijakuona online? Una shida gani? Una bando na 2000 hapa, tugawane 1000. Ni shida gani? Ni hivyo ndo namna ya kufadhiliana. Muangalie namna ya kutendeana wema. Tengeneza kila mazingira kwa ajili ya kutengeneza kumfanyia mtu mmoja wema. Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Angalia, Mungu katika Kristo alitusamehe sisi kabla hatujajua kama tumekosea. Kwa muamini hataki kwa kweli najitahidi kusamehe lakini nimeshindwa. Haujui msamaha wa Mungu, hujapokea wewe. Ungepokea msamaha wa Mungu ambao uko wote, all forgiveness of God, usingemwambia jirani yako nimeshindwa kukusamehe. Nimeshindwa kusamehe. Sikiliza, watu ambao wako kwenye hukumu ndo hawezi kusamehe. Kwa sababu aliyehukumiwa anajisikia kuhukumu zaidi. Aliyesamehewa dhambi zote, ndio maana lazima tuhubiri injili ya kweli. Umesamehewa dhambi zote, wala Mungu hakuhesabii kama una hatia hata kidogo ndani ya Yesu Kristo. Ukielewa hivyo, sikiliza, kabla hujafikiria kumbebea mwenzako mzigo wa kutokusamehe moyoni mwako, unasema hapana. Mimi mwenyewe vimeo vyangu vyote Kristo amenisamehe, hanihesabii kuwa na hatia. Kwa nini nimehesabia mwingine kuwa na hatia? Ghafla tunakuwa na jumuiya ya watu wenye amani tupu. Maana kila mtu anamtazama mwingine kwa jicho la faida la kumsaidia. Akikosea hata kabla hajaomba msamaha, na ndugu yangu, you are forgiven already, kwa sababu wewe ulisamehewa kabla hujaomba msamaha. Kwa usubiri ndugu yako aombe msamaha ndio umsamehe. Msamaha ni asili yetu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndani ya Kristo alitusamehe wakati hatujui kwamba tuna makosa. He gave us forgiveness when we knew no sin. Hata wakati hatujui kwamba we have sinned, God forgiven us. Muamini anaishi hivyo. Hiyo ndio DNA ya muamini, DNA ya Mungu. Iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Alivyo baba yetu ndivyo tulivyo. Like a son, like a father. Like a father, like a son. Sisi ni wana wa Mungu. DNA ya Mungu iko ndani yetu. Tunaishi kwa principle hizi ambazo zi Mungu. Kwa Mungu angalia, Mungu akikutazama anaona faida ndani yako, hata kama bado huishi maisha ya faida. Ndivyo ambavyo natakiwa tuwatazame wengine. Kuna watu wanajiona hawana maana. Tukianza kuwaona wana maana, maisha yao yatabadilika. It will change their life to forever. Anza kuwaamini watu kama wana faida ndani yao. Waanze kuwaona kama ni watu wa muhimu, kama Mungu alivyokuona wewe. Ndio maana ukimuelewa Mungu baba yako, utaanza kutenda kama baba yako. Kama ufunuliwi moyo wa baba yako ulivyo, huwezi kumuishia Mungu. Muamini lazima afunuliwe habari za Mungu mara nyingi. Tena moyo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo, uliofunuliwa ndani ya Yesu Kristo. Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, tukasameheane kama Mungu naye katika Kristo, angalia hiyo neno, katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mlango wa 5 wa Efeso mstari wa 1, nafikiri nitamalizia hapa. Anasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Are you there? Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo. Mambo hayo tuliyozungumza, keyword ni upendo, lugha moja ni upendo, summary ni upendo, kuenenda kwa upendo. Anasema kama Kristo naye alivyowapenda ninyi hata akajitoa kwa ajili yetu sadaka. Angalia Kristo alichofanya, alijitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Angalia, Kristo alijitoa kama dhabihu, alijidhabihu kwa ajili ya wengine ambao ni mimi na wewe. He became a sacrifice. Tujifunze kwake kuwa sacrifice kwa ajili ya watu wengine. Can you steal wakati ni sacrifice? No. Huwezi kumwibia mtu wakati ni sacrifice.
Ndio maana chini sasa anaonyesha mkitembea katika upendo, kuna mambo ambayo hayatatokea katikati yenu. Kuna mambo ambayo mtayasukumia mbali. Ushindi dhidi ya dhambi utakuwa dhahiri iliyoko ndani yenu. Mstari wa 3 anasema hivi, lakini uasherati usitaje kwenu kamwe. Kwa nini hauwezi kutajwa kwenu? Kwa sababu mnatembea katika upendo. Kabla sijafanya uasherati nawaza juu ya mke wangu, nawaza juu ya mke wa yule nitakayezini naye, mume wa yule nitakayezini naye. Ninawaza hali ya watu wengine na watanguliza wengine. So uasherati hautatajwa kwangu kwa sababu ya haya maneno, kwa sababu ya ule moyo wa upendo niliopokea ndani ya Kristo. Anasema kama wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Kwa anasema hivi, watakatifu wanastahili kutokuwa na corruption ya aina yoyote kwa habari ya dhambi, wala aibu ya maneno ya upuuzi, wala ubishi, wala uchafu wowote wa kutamani, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali kushukuru. Haleluya. Huku mbele anasema hivi, ambao watu wengine wanatumiaga kuwapigia waamini hiki. Anasema maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika maisha ya uasherati, uchafu, tamaa, ibada ya sanamu. Wale watu hawe haleluya. Naona kidogo nipotea mtandaoni. Unanisikia? Kwa anasema watu hao hawawezi kurithi ufalme wa Mungu. Nafikiri tunasikilizana vizuri. Anasema hivi, basi angalia, anawaambia, kwa alikuwa haongei na waamini. Basi msishirikiane nao. Kwa hao watu ambao hasira ya Mungu inakuja juu yao sio waamini. Wengine wakisomaga huu mstari wanasema, uone huu mstari umesema hawataurithi ufalme wa Mungu na Kristo Mungu. Hapana. He's not talking about believers. Alikuwa anaongelea habari za wapagani, watu wasio waamini. Anasema hivi, bali msishirikiane na nini? Na watu hao. Watu gani? Waabudu sanamu, wachafu, wenye tamaa. Anasema hivi, ambao wana wa uasi, msishirikiane nao. Jambo la ajabu sana alisema hivi. Anasema hivi, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Maana anasema hivi, haya sio maisha yenu ya sasa hivi. Mliaishi haya maisha mlipokuwa nje ya Kristo, lakini sasa ndani ya Kristo mnatakiwa muenende katika nuru kwa Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote. Angalia, wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyo sawa ya giza, bali muyakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao, hizi haikuwa sio waamini, yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kwa waamini wanaambiwa hivi, you don't have to look like those guys. You are brand new people. You have brand new life. Msiige matendo yao wala msishirikiane nao. Matendo gani? Yasiyoonyesha wema wa Mungu, yasiyoonyesha upendo, yanayoonyesha hitilafu za aina zote na tamaa za kidunia. It's not yours, it's belong to the world. Nasema sasa naona muda wangu umeisha, lakini nataka uone ya kwamba muamini ni kiumbe ambacho ndani ya Kristo ameumbwa na ameumbiwa mambo mazuri. Sikiliza nikwambie jambo, point ya msingi sana. Mungu hawezi kukuambia toa usichokuwa nacho. Narudia tena, Mungu hawezi kuambia toa usichokuwa nacho. Mungu hawezi kukuambia mpende mke wako kama hajakupa upendo ndani yako. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Mungu hawezi kuambia msamehe ndugu yako kama yeye hajakusamehe au hajakupa msamaha. Kwa Mungu ametupa wema wote, haki yote, upendo wake wote 100% ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Kila alichonacho Mungu ameweka ndani yako ili uweze kuenenda kama Mungu. We show love like God. Walk in holiness like God. So demand yourself every day. I am holy. I am good. I am righteous.
I am lovely. I love people. I do good. I give people good stuff. Huo ndo ukiri wa mwamini. Ukiri wa mwamini, mimi mwenye dhambi, nimekutenda mara, nimestahili adhabu yako, nimekufa, nimefanya nini? You are not. Nimesema tena, you are not. As long as you believe Jesus Christ. Hallelujah. Kwa mwamini ni kiumbe wa ajabu sana. Mungu amewekeza ndani ya mwamini kwa kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunapendwa na Mungu, tutembee katika upendo. Tumesamehewa na Mungu, tuishi katika msamaha. Mungu anatutendea wema wote, tuwatendee watu wema wote. Mungu mwenyewe anawatendea wema, anaonyesha mvua wema na wabaya. Tunaweza kufanya even better than that. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu ya neema yako ambayo umefunua hata leo kwa kutufundisha upendo wako na mambo uliyofanya ndani yetu. Tunashukuru kwa kuwekeza vitu vingi ndani yetu. We can live a powerful life. Tunaweza kudhihirisha maisha yako ndani yetu kwa sababu unakaa ndani yetu. Mungu mwema anakaa ndani yetu. Mungu mtakatifu anakaa ndani yetu. Mungu mwenye upendo wote anakaa ndani yetu. Ndiye anatusaidia kutembea katika upendo wote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Udhihirisho wa maisha haya kwa kila mtu aliyesikia yakawe dhahiri. Maisha yake yakawa alama ya mwamini. Alama ya mwamini. Mtu aliyeshinda dhambi, aliyeshinda tabia zote za mtu wa kale, aliyesulubiwa pamoja na Kristo. Na mtu mpya aliyefufuliwa pamoja na Kristo akadhihirika kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Ninawapenda sana guys. Mungu awabariki sana. Tutaonana siku ya kesho muda na wakati kama huu. Nina mambo mengi mazuri ya kuambia. Na furahi kuwaona tena rafiki zangu mwinjilisti. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mwinjilisti. Nimefurahi kukuona. Mungu akubariki sana. George, nimefurahi kuona leo. Mungu akubariki sana. Richard, Mungu akubariki sana. Richard, Florence, umebarikiwa zima. Beatrice Zimamoto, Mungu akubariki. My brother Frank, Mungu akubariki. Wow, Steve, nimefurahi kuona leo. Na watu wote Luitiko leo hujakosa. My sister Lightness, Mungu akubariki sana. Tutaonana kesho. I love you guys and God loves you more. See you tomorrow. Amen.